Natoka kwa misele yangu. Ila mwanangu. Baba, ya. Kapeto ameenda wapi? Maana nimemwangalia kote anapokaaga huko nyuma, kule mbele, sijamuona. Kaka ameenda kwa marafiki zake kucheza. Oh. Sasa. Alafu kuhusiana na swala lako la chuo, nimeongea na mama yako. Hivyo jiandae muda wote kuanzia sasa unaweza kaanza chuo. Sawa. Na kingine, kipindi hicho ambacho utakuwa hapa nyumbani unapaswa kuwa makini. Maana tayari mama yako ameshaanza kunipa malalamiko kuhusiana na wewe. Kwamba akikutuma unaenda kulowea huko, sijui unaendaga wapi. Na kuna muda unatoka hapa bila ruksa yoyote. Sasa nikwambie tu, humu ndani mimi huwa sipendi mtoto ambaye hana adabu na heshima. Ukiwa humu ndani unapaswa ufuate adabu na heshima. Kama unataka kutoka, hakikisha unamwaga mama au unaniaga mimi. Na huwezi kutoka bila sababu yoyote. Kumbuka wewe ni mtoto wa kike. Sawa baba. Wewe sema tu. Nimekuelewa baba. Alafu ufanye tofauti. Mimi huwa ni mkali sana kwa mtoto ambaye hana adabu na nidhamu. Basa. Pole sana kwa changamoto unazopitia, ila ni ngumu sana kuamini, yani kwa zama za sasa hivi bado kuna kijana analilia mapenzi, tena kwa mtu handsome, yani you look so nice mwanangu, alafu unalilia mapenzi. Yani ni kitu ambacho kiukweli, lakini nilikwambia, I told you before, yani kwamba masuala ya mapenzi, masuala ya mahusiano, masuala ya kuachana nayo, yani ni swala kupoteza muda. Just look at me. Swali. Nakuelewa sana hicho unachozungumza. Lakini ukizungumzia masuala hayo, changamoto zipo katika maisha. Ni namna tu kuweza kuvumiliana. Ila mimi sioni kama una haja sana kuumiza kichwa. Hata kama nimependa, ila nasamini sana busara na hekima. Hata wewe nakushauri sana. Hata wewe inabidi uoe na familia yako. Inaweza ikakupa chachu ya wewe kufanya mambo mengine kupitia wewe mwanamke. Ila mapenzi tu ndio yanasumbua bro. Yani brother Tashi, ngoja nikwambie, tutaenda mbele tutarudi nyuma, yani mwanangu, sijui unanielewa. Ni more than 2 years mimi na wewe tumekaa yani kwenye hustle. Unapoangalia tulikotoka mwanangu, na maisha yanatupeleka riziki. We have to look another ways. Unaelewa ndugu yangu? Yani Big Tashi, nahisi ni wakati sahihi wa kutengeneza maisha, kupambana, kufocus. Kwa hiyo kaka, wewe ulikuwa unanishauri nini sasa? Kiukweli sina cha kukushauri. Mapenzi hayashauriki. Mlikutana wawili, mtaachana wawili. Anko. Hivi ulijua tutaonana badala ya pale, si ndio? Unamaanisha nini mjomba? Kwani umenisimamisha anko kwa ajili ya jambo hilo au kuna jambo lingine? Mimi nina haraka zangu.
Sasa we bwana, baada ya kufanya ule upuzi wako kwa mkeo, ulikuwa unahitaji sifa au ulikuwa unahitaji nini? Kwa sababu wewe vyangu unakula ila vyako wewe viliwi. Alafu kumbuka kuna msemo unasema ukiwa mchoyo usiwe mloo. Sasa mbona unakuwa mloo kwa vitu vyako? Vitu vyako? Vitu gani? Hivyo vitu vyako nilikuomba wanipaga mwenyewe kwa hiari yako. Kwa mimi nikija kula pale mtaani kwako nakuaga na makosa au naita shobo, si ndio? Sasa nisikilize kwa makini. Pale ndani ulijifanya namba, ukajiona pasopa 4-5, unajua wewe usela, si ndio? Sasa nataka kuonyesha wenzio kama sema chizi, alafu banza tujaanza kuvuta leo. Ankoli nitachokuja kukufanya kwenye vitu vyangu, nitakuja kukuumiza. Sio, umenielewa? Sija kuelewa. Mimi mwenyewe chizi vile vile. Unajizima data na kwambia umeelewa na si mojaelewa. Umenielewa hujanielewa? Najizima data? Kama najizima data basi niwashe. Mwangalie kuna macho yako. Usinitishie usela. Mimi mwenyewe msela vile vile. Tena nyewe wasela wa mjini. Mimi msela wa huko ndani ndani ukae. Mwana Lumango, Marumbo, Vikumbulu, Msanga, mpaka Chole Samvula. Mimi msela sana wananijua huko. Wewe unanitishia usela mimi? Kwa usela gani? Wewe si msela mavi tu. Imesolomba konga kuyateleka. Umeniambiaje kwanza mimi nani? Mesolombo tolombo. Magwiti yau. Tuamui. Kumbe unajifanya unadharau. Sasa nataka kuonyesha matupa jinsi tunavyoisha kwa maisha gani. Unajifanya nini? Unaniweza sana, si ndio? Nakwambiaje sasa hapo bado, yani bado nitakuonyesha moto huo mdogo mshamba wewe. Nakusubiri, njoo kama wewe mwanaume kweli. Njoo nyumbani kwangu kama mwanaume kweli nikuonyeshe. Mesorombwa konga kuyateleka. Wewe endelea na huo ushamba wako kunaongelea kwa Kiswahili kisichojulikana nchi gani, nitakutafuta juu chini nikupate. Na wewe kizogwa kama misimu ya umeme. Kamwambia babu yako. Wewe unaweza kuniambia umetoka wapi sasa hivi? Hivi wewe, ni mara ngapi nimeshakwambia ni marufuku kutoka humu ndani. Hauruhusiwi kwenda popote. Wewe unatakiwa ukae humu. Aliyekupa idhini na ruhusa ya kwenda kucheza huko ni nani? Hivi umeshajiangalia kwanza? Mtoto gani anaweza kucheza na wewe? Mtu mwenyewe kilema, uko ovyo, hauko smart kama watoto wenzio. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kunitia aibu mimi, si ndio? Naongea na wewe, kazi yako wewe ni kutia aibu mimi. Wewe kiziwi. Hapo unataka kuambia wewe. Unataka kuambia wewe. Nini lakini unachofanya? Mbona unapenda kumpiga wewe mtoto kila siku? Unampiga kama unapigana na wanaume wenzako. Hujui huyu mtoto ana matatizo. Mtoto mwenyewe anaumwa, maskini ya Mungu. Kila muda kumbonda. Asiende hata kucheza jamaa. Sasa nimeelewa. Nilikuwa najiuliza hizi tabia mbovu Kapetu amezipata wapi? Kumbe amezipata kwako wewe mama yake, si ndio? Hivyo unataka nini wewe mwanamke? Umeniletea kizazi cha kuniharibia familia yangu au umeniletea kitu gani? Huyu nimeshakwambia ni marufuku kutoka. Hatakiwi kwenda popote. Nilishasema afungiwe kule nyuma. Huyu hana tofauti na mbwa takataka tu. Anatakiwa afungiwe kule na asitoke. Aliyempa idhini ya kutoka nani? Kwa hiyo nikae na mfungia mtoto humu ndani. Wewe mwenyewe hata kusoma kwenyewe umemkataza mtoto asisome. Kwa hiyo bado tena nikae nimkataza hata kwenda kucheza nje. Hivi unadhani mimi nitajisikiaje ikiwa marafiki zangu nao waheshimu, wananiheshimu, wakija wakikuta mimi na takataka kama hii humu ndani? Alafu nimeanza kupata picha. Huenda hii sio damu yangu. Kwa maana katika ukoo wetu hatujawahi kuwa na mtu laana kama huyu. Huu ni mkosi. Wewe mwenyewe umeshuhudia tangia mimba inaingia. Niko humu ndani. Unaniona kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 9. Nimeenda kujifungua, tumeenda wote. Leo unamkataa mtoto? Kweli? Unaniambia mtoto sio wako? Haya, ni wa nani? Naondoka.
Nikirudi tutakaa vizuri mimi na wewe, unieleze huyu Kapeto, huyu mtoto laana ni damu ya nani? Nisikize. Ninachotaka unisikilize mimi. Sasa ole wako siku nyingine urudie tena. Nikisema nimesema na sio. Ndio hivyo shoga yangu, maisha humu ndani kama vile mpo gerezani. Yaani unajua nimechoka kubanwa. Sio mama sio baba, ukitoka tu ukienda dukani hesabiwa dakika. Ukirudi umechelewa, ugomvi humu ndani hauishi. Yaani bora hata ningekuwa tunaishi bweni kuliko humu ndani. Mama hivyo. Wewe nawe mbona muoga hivi? Unajua tena sija akaja hapa akaanza kusema kaja mjeza mwanangu. Sogea hapa nije nikwambie. Iko hivi. Unajua pale geto kwangu naishi mwenyewe. Asafanya mpango uje tuishi wote. Ili tujiachie. Si utaki kubana bwana? Njoo pale kwangu tujiachie. Sisi tunaenda klabu. Tunarudi muda tunaotaka. Na tukirudi tulizi na mtu yoyote, tunajiachia kitandani, uoge, usioge, unalala. Na asubuhi tunaamka supu kama kawaida. Yaani maisha fulani ya kujiachia bani. Changamka mwanangu. Wewe, unajua babangu alivyokuwa mkoloni? Unaweza ukasema ndio kitu mwenyewe. Ukisema niondoke hapa nyumbani jilishi kwa kuna mwagaji. Wewe leo ushaanza sasa. Hayo mambo ya kumwaga baba yako, sijui mama yako, nakuachia wewe. Mimi ninachotaka uje pale tuishi wote ili ujiachie. Sio unataka uhuru? Fanya hivyo. Hilo nalo neno. Ngoja kwanza nije nimpange mama. Mama akikubali mchongo mbona unasiki shoga yangu. Wewe haya, chelewa utakuta mwana si wako. Wewe unatumia simu gani? Nakuuliza natumia simu gani? iPhone. Na wewe? Na hii simu sio kwamba nimenunuliwa na baba yangu wala nimenunua kwa hela zangu. Na baba yangu huyo ndio ananiweka hapa mjini. Kila kitu ananigaramkia yeye. Saweka home. Utakuja upauke ndugu yangu. Kana mdogo sasa wasalimiani. Mwanamke mmoja chanzo cha macho. Uliniambia kwamba ukirudi utakuja unipe show. Na ndo wakati sahihi. Mkeni. Sasa hivi unaona mida ya kakao kabisa kurudi kutoka kazini. Sasa kitukuta hapa, unajua mimi nitakuwa kwenye hali gani na utakuwa kwenye hali gani? Nisikilize basi. Kaka achana naye. Huu ndo wakati sahihi bwana. Unavyoendelea kuongea hivi ndo tunachelewa. Hata wengi wanasema iwezekanalo leo lisingoje kesho. Sogea basi. Ken bana. Dhahabu, pesa na kiburi vimevunja familia vipande. Tupo offside kwenye maisha. Tupo offside. Kila mtu ana siri moyoni. Weka vitu na shida gani kuchafua vyombo? Wewe dida wewe. Nini lakini unafanya? Mbona unampigia mdogo wako? Huyu si kaka yako kweli, mbona unamuonea hivyo? Kwa nini usimuelekeze vizuri unampiga tu? Unamjua kabisa kaka yako anaumwa. Na yeye mwenyewe anatamani aoshe vyombo, afanye usafi, anatamani kukaa chini na dada yake wacheze. Sasa ukimpiga ndio nini? Sawa mama. Kapeto, acha mwanangu. Usimpige dada Sawa Kapeto mwanangu. Nyamaza sawa Sawa mwanangu mzuri Sawa. Nataka nikupikie nini leo?
Baba. Baba na nini? Na kuku. Nakupikia. Sasa ngoja baba yako aje, tutachinja yule kuku mkubwa. Unasikia? Tamara. Ndugu yangu, tumepoteana. Sasa unakuja bila taarifa. Nafika hapo geti na nikuta liko wazi. Mbona niingie? Karibu. Asante. Umenenepa mwenyewe. Asante. Na siku. Safi. Umefanya nini sasa? Mbona umeharibika hivyo? Wewe acha tu. Mambo ya ndoa. Ndoa tena? Mbona sisi tunajua sasa hivi mlikuwa kwenye ndoa ndio mnafaidi. Tuachane nayo bwana. Mimi jana mwenzako nilipigwa. Karibu shugangu. Nisikie kama uko nyumbani. Sawa. Kenny. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Tamara. Karibu. Jisikie uko nyumbani. Na nimefurahi sana kukufahamu. Zaidi.